Na kiongozi wa chama cha KANU ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi yuko ziarani katika kaunti ya Kitui baada ya mwaliko wa gavana wa kaunti hiyo Bi Charity Ngilu. Seneta Moi amefanya mazungumzo na Ngilu kuhusu masuala mbalimbali na baadaye kuhutubia mkutano. Hebu tumsikilize. Hakuna wai ameniuliza kitu ya chake binafsi. Never. He's never asked for anything for personal gain. It is always to do with the people or for the people of Kitui County. So ndio nikasikia he pulled me towards him because of his selflessness. Na ninamshukuru, na ninashukuru familia yake ambayo namchunga, na mshukuru nyinyi kwa kumchunga yeye. Paka kanichukua huko border na Tana. Pale tuli inaitwa Kasiluni. Tukafika huko Kasiluni ambao ukiona vile nakaa inakaa kama kwetu huko Baringo. And I empathize with the people kwa sababu nikaona hao ni watu wangu. Hakuna tofauti. Tofauti tu ndio wanasukumuza Kikamba na hao wengine wanasukumuza Kalenji. Hiyo tu. Na ndio hiyo nikasema nitajengea, nikauliza wananchi ndio nini wanataka, wakasema wakanieleza wanataka borehole. Na ndio hiyo mimi najengea hawa borehole huko Kasiluni. Na mengi tumefanya na yeye. Tumefanya huko kwa bunge na pia tumefanya kwa county. Mazuri tunafanya pamoja, mabaya anafanya peke yake. Lakini kwa hayo yote urafiki inaendelea. Namna sasa tuangazie masuala ya kilimo ambapo